Na ile vundi, vundi anaweza sahau na vitu yangu. Alafu ikifika siku ya kushukua anaanza kusumbua mimi. Na pesa nimeliba yeye. Hebu washa na vingia hiyo vundi. Sababu mafundi ingine inakaa kama wasimu. Kama anapataka shaitani. Sijui anakaa na mna gani. Anakatuangea. Halo. Hey. Toba. Hey, ni Masai. Hey. Wewe naendelea okay. Mzuri. Nguo yangu naendelea aje? Hey, si naendelea vizuri. Hey, ya mama iko na mna gani? Na yangu. Hey, hata ya mama inaendelea vizuri. Ehe. Na sasa kama ile matiri unabakia, wewe ushone ile suruari kandogo. Ile ya wanaume. Hey, matiri ile itabakia. Ka suruari ya ndani? Hey, ka suruari ya ndani. Hey, yako? Hey, yangu. Hey. Oh, inawea. Hey, hiyo. Hey, ushone hiyo, ushone okay. Mzuri sana hiyo. Hey. Sababu mnataka ikue kipimo uko nayo huko. Ripama ta kila siku. Haya na alafu hapa juu tuweke nini? Hapo weka ile mpira ya kuvurutika. Oh, ile mpira ya kuvurutika. Ile mpira ya kuvurutika. Okay. Haya. Alafu weke kamfuko kadogo hapa mbele. Na nyuma weka mfuko kubwa. Ya mbele hapa. Hiyo weka. Hiyo weke ile mfuko kubwa. Alafu hiyo inaweza tosha noti ya 1000 kama amesimama. Kama anatosha noti ya 1000. Inaweza tosha noti ya 1000 kama imesimama. Hiyo. Na ikuwa close huko nyuma na iwezi fungiwa na nje, ifungiwe ndani kwa nyama. Kwa nyama ndani. Ikuwe ikifungiwa ndani aje? Ndani huko kwa nyama. Kama sasa mimi natoa, saa ile mimi nataka kuweka natoa na weka na vaa ni nakuwa ndani iko ndani tu kwa nyama. kwa nyama. Kwa nyama ndio. Hivyo. Okay. Alafu wewe kutoka hapo uweka nini? Na uweke ile niambia nibakishe ya mahari ya ngerena. Hiyo nilikuwa nimesema hivyo. Bakishe mahari ya ngerena na na longi. Nibakishe mahari ya socks. Ya socks hiyo nilikwambia hivyo. Nataka ufuate maagizo kamili. Inaendelea kuwa mzuri kabisa ndio tuna pambana nayo. Ikivisha hiyo wiki mbili. Sitaki mavurutano. Kwa sababu hataki kukasirika. Hataki kukasirika hapo hata kidogo. Alafu uendelea mzuri kabisa. Alafu utakuja kuongeza kitu kidogo. Kitu kidogo, hiyo tutakuja ona. Wewe fanya kazi mzuri. Mimi nashona mpira. Pesa hakuna shida. Bora kazi ifanye, baka kofia. Pesa ufanye vizuri. Bora fanya vizuri. Pesa sio shida. Hilo hakuna shida ya pesa. Asante sana, assuring. Alafu uweka na nini na hiyo ikuwe ni siri yetu na wewe. Nimeambia yeye hivyo washa napiga simu tena. Ninapigia nitaambia yeye hiyo ni siri yetu tena na yeye. Kwa hivyo hapana endelea na mambo mengine. Ikuwe hivyo. Kwa sababu anaweza tanga na kuambia watu maneno hapo na hiyo ni siri yetu. Kama vile wanawake ile nyakanya mimi pesa hiyo waweza au. Lazima naweka pesa yangu very tight, very security. Ikuwe mzuri kabisa. Asante sana. Sorry.